Kisimama hapa naweza kuona mandhari jinsi ilivyo na nini ilivyo kuzuri. Karibu tuende sote mpaka chini nikakuonyeshe. Wow, that damaged my rubber. Good. Wow, it's all about the adventure. Oh man. Wow. Yeah. This is awesome. The awesome moment ever happened here. Yeah. Dirty. Oh, you know, quite. I'm very good. Eh? Ah, no, it's so fast, like, you know. Nilikuwa naofia muda sio rafiki, kwa hiyo nilikuwa naofia muda sio rafiki, kwa hiyo nikaona tu ngoja tukimbie. Wow, this is awesome. This is awesome. Tushafika chini kule kwenye waterfalls yenyewe, Ndoro waterfalls. Yeah, tushafika Ndoro waterfalls. Unaweza ukaiona hapo vizuri zaidi. Ni waterfalls moja amazing sana, kubwa, inapendeza, inavutia, kelele za maji kibao. Yeah, maji yanasadikika yanatoka mlima Kilimanjaro kwenye zile chemchem zinazopatikana katika eneo lile. Wow, na haya ndio mazingira ya eneo letu hili la Ndoro waterfalls. It's awesome. Kumependeza, kumetulia. Natamani, natumai mwenyewe pia tutakubali kwamba eneo ni nzuri, kunafurahisha, kunavutia, kunapendeza, na zile kelele za maji ndio haswa kabisa zinafanya eneo liwe so unique. Wow, this is Ndoro waterfalls. It's awesome. It's your boy, your boy Sane, katika ulimwengu wa adventure. Inakuleta mazingira haya uweze uweze kujionea kwanza, pili uweze kujifunza, na tatu uweze kuamini kwamba kuna vitu vizuri sana na vingi mno ambao vinapatikana ndani ya nchi yako. Fanya hima uweze kufika maeneo haya, uweze kufurahi, uweze kuburudika, na imani utaenjoy sana kufika mazingira haya. Karibu sana.